ya mfalme Nebukadineza kwa vijana watatu Shedraki, Meshaki, Abednego vijana mashujaa Msimamo wao hatutaweza kusujudia sanamu Hata Mungu asipotusaidia hatutasujudia sanamu Hata Mungu asipotusaidia hatutasujudia sanamu Amri ya mfalme Nebukadineza kwa vijana watatu Shedraki, Meshaki, Abednego vijana mashujaa Msimamo wao hatutaweza kusujudia sanamu Hata Mungu asipotusaidia hatutasujudia sanamu Hata Mungu asipotusaidia hatutasujudia sanamu Watupeni kwenye tanuru la moto Checheeni mara saba Sasa mbona moto hauwadhuru Mambo haya ya ajabu Kwanza walikuwa watatu Tupeni kwenye tanuru la moto Checheeni mara saba Sasa mbona moto hauwadhuru Mambo haya ya ajabu Kwanza walikuwa watatu Yule wanne ni nani Tukuzeni Mungu wa hawa vijana Hastahili kuabudiwa Alitambua na kukiri nguvu zake Tena akasema Ahimidiwe Mungu wa hawa vijana Tena maajabu ishara zake kubwa Kaokoa watumishi wake Tena maajabu ishara zake kubwa Kaokoa watumishi wake Je wamtambua Mungu wa vijana mashujaa watatu Nebukadineza alimtambua na kukiri nguvu zake Tena akasema ahimidiwe Mungu wa hawa vijana Tena maajabu ishara zake kubwa kaokoa watumishi wake Tena maajabu ishara zake kubwa kaokoa watumishi wake Watupeni kwenye tanuru la moto Checheeni mara saba Tupeni